has gripped Sironi village in Laikipia West after a 17-year-old student died after being trampled by an elephant on Tuesday night. The Form 4 student at Mungetho Day Secondary School was among youth who were chasing after a herd of elephants that had invaded their farm at around 2 a.m. It was while chasing these three elephants that one of the animals emerged from the bush. According to Marmanet Ward MCA Francis Mukoria, the youth dispersed, leaving their colleague behind, where the elephant caught up with him as he tried to escape. Alitumwa jana asikuwa school fees. Leo nikamwambia aende pesa nyumbani kwa sababu pesa naona nyumbani haitoshi. Kampea pikipiki akaenda nyumbani. Kufika nyumbani hata hakupata baba yake na hata hakupata mama yake, alipata dada yake. Lakini wazazi walikuwa wamemwachia hii pesa. Shilingi 4,500. Tukamwambia hii peleka kwa shule. Kitabu mwalimu aseme anataka pesa ingine. Tutakuwa tumepata pesa. Kukuja hata tu kupatana. Tukikula sapa saa mbili saa tatu ikasemekana ndovu ndio hiyo. Wakatoka. Wanyolienda kufukuza ndovu wakaizungusha kurudi. Wakasema kijana moja huyo ambaye ni marehemu apatikani. Hapa Sironi tumekuwa changamoto kubwa setu ni ndovu. Lakini siku ya leo ni siku ya hofu kubwa sana kwa sababu nimeona tumepoteza kijana ambaye ni wa shule na walikuwa wanajaribu kufukuza ndovu katika eneo letu la hapa Sironi. Na ndovu ni kama zimefunguliwa kutoka lunch zimekuja hapa eneo letu la Sironi. Na tumejaribu kutafuta nafasi ya kwamba hizi ndovu zikuje zisaidie wa driver kuja saidie, lakini wanachukua muda mkubwa sana. Mpaka sasa ni magharimu maisha ya wananchi wetu hapa.